Mtu asiniuliza ninalia kwa nini. Nauliza kwa nini Kang'ata anaongea ukweli. Kang'ata hawa. Na Kang'ata ni huyu wa Murang'a huyu. Wacha governor. Hawa wengine anaitwa senator Kang'ata. Imagine anaambia Uhuru ukweli. Anaambia Uhuru ukweli. Mi Kang'ata nimeshtuka sana. Mi naitwa Mankush. Mi ni mhubiri. Naongeaga ukweli wa Mungu. Lakini Kang'ata ameongea ukweli wa Kenya. Alafu kwanza akaongea ukweli wa Central. Akasema ati COVID, hapana COVID, hii BBI, ati watu wa Central hawaitaki. Anaongea ukweli, lakini kwa nini anaongea kwa sauti? Sikang'ata ukeangalia mahali ukae ukuwe peke yako, uongee hiyo ukweli ukuwe peke yako. Sasa unaambia Wakenya wote ukweli, kwanza unaambia president wangu. Na unajua president wangu mimi nampenda, alisema yake ni 10 na ya Ruto 10. Sasa nini hatujafika hapo, lakini Kang'ata wewe umenikasirisha sana. Nimekasirika na kukuambia Kang'ata, sikutakutana na wewe Kang'ata, ujue ngakukorera kereo unyuaga na dehe biro yaku.